Tupo katika viwanja hivi vya Tandika Mikorofishini katika shughuli ambayo imekutanisha madarasa mbili, Musawara pamoja na madrasa Ghazali kutoka Magomeni. Tumeona mwalimu Hafidh leo amekuja tofauti sana. Waswahili wanasema amepanic. Tumsikilize mwalimu, kwa nini amekuja hivi leo. Mwalimu karibu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma ba'da, kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za khairi bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mimi nimekuja katika shughuli hii kwa lengo la kufikisha ujumbe kama ilivyokuwa ada ya utaratibu wa madrasani kwetu. Tunapoalikwa pahali, ni wajibu wetu kuitika na kwenda kulifanya ambalo waliloliomba wahusika wa shughuli husika. Hilo ndo ambalo nalolifanya mimi. Mmoja katika mashabiki kwa siku ya leo alishangaa sana baada ya kukuona, na akasema kwamba kwa levo ya mwalimu Hafidh kwa sasa hivi yeye sio kukaa shughuli kama hizi. Wewe kweli jambo hili unalionaje, ni sawa au ni tofauti na mtazamo wako? Ilikuwa mimi niko safarini, nimeondoka juzi jana, nilikuwa niko Geita, na baada ya kusikia taarifa hii ya shughuli nilichokifanya siku ya leo, nikapanda gari asubuhi kwa kuweza kuingia Dar es Salaam. Lakini kwa bahati mbaya Mungu akatia mtihani, kuna foleni kubwa sana leo Morogoro Road. Hatimaye saa 7 ndo nimeshuka pale Mbezi, na nikachukua pikipiki moja kwa moja mpaka kufika sehemu husika. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lilishapangwa kuwa mimi nifike. Kwa hiyo wajibu wangu kufika kwa ajili ya kufanya kazi kwenye timu yangu, na nimefanya kama vile Allah alivyokadiria nifanye kwa siku ya leo. Mwalimu, unaambia nini wapenzi na mashabiki wa Ghazali kwa masiku yajayo? Nini watarajie kutoka kwa Ghazali? Kwa siku zinazokuja Ghazali tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi yanayotokana na mimi kama taaluma yangu, lakini pia mambo mengi hayo yatapatikana kulingana na jambo litakavyokuwa limeandaliwa. Katika maandalizi ya kuiendea shughuli ya Ghazali, yako mengi ambayo tunakwenda kuyafanya kwa idhini ya Mungu. Lakini hii shughuli ya leo ililazimika nifike kwa sababu kuna kijana ambaye mimi nimemfundisha, na hili linatambulika na hakuna asiyojua. Katika miongoni mwa wanafunzi wangu, Hamza naye ni mwanafunzi wangu. Mwaka 94 mimi niko madrasa Tulmukarama Mtoni kwa Kindande. Hamza alikuwa anasoma kwa Mwalimu Saidi madrasa Tudaia, yuko mtoto mdogo. Sasa imagine mimi niwe nafundisha, yeye awe anasoma. Kati ya mimi na Hamza mwalimu anakuwa nani? Alafu tizama age ya Hamza, tizama age ya kwangu mimi, nani anapasa kumfundisha mwenzake? Sasa hichi kingebegebe cha mdomo lele, nikaona siwezi kutuma mtoto na kwenda mwenyewe ili nifanye, na siku ya pili iwe ni sababu kwamba ajue kumbe mimi nina mwalimu na nayo haki ya kumheshimu mwalimu wangu. Hili ni jambo la kawaida bana. Huyo ni mwalimu Hafidh kutoka Ghazali. Sina mengi ya kusema, ila kaa tazama kwa umakini namna shughuli iliyofanyika na Dumasata Ghazali kutoka Magomeni, wanaita timu dunia. Mimi na wewe tuungane katika siku nyingine katika burudani za kumsifu bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thank you.